Niko hapa ni watu yangu Nairobi hapa. Hapa mnaona gavana wa Mombasa, mnaona huyo. Amechoma sehemu na sehemu, mnaona huyo. Na kwenye kwamba Kanyua iko hapa, mnaona. Mnaona SG. Mnaona SG sasa. Simba. Simba yenyewe. Aladwa. Nasema wazee ambao wamekaa hapo chini kwa mandorefu zaidi wapande juu, waje vijana nafasi hapo chini. Sawasawa. Chama ni kama mto, unajua mto, mto kila sekunde maji inatoka kwa mlima, ingine inaingia kwa bahari, ingine inatoka kule kwa mlima, sio? Sasa vijana wanakuja namna hii, unaingia, akina mama wako pande hii, wale mabetera wako pande ile, wale wazee wa chama wako pande ile, wasomi wa chama wako pande ile, ndio chama inakuwa na nguvu, sio? Chama ndio ngao, chama ndio mkuki, chama ndio mshale, chama ndio uta ya ukombozi, ya kukomboa nchi. Niko tayari, niko tayari. Nataka ODM izidi kuwa chama kubwa zaidi, the strongest and the most organized party in East and Central African region. Vijana mko tayari? Tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja. ODM, sema tuko tayari. ODM, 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 ODM. Niko hapa na jeshi yangu hapa. Niko hapa na watu yangu Nairobi hapa. Hapa mnaona gavana wa Mombasa, mnaona huyo. Amechoma sehemu na sehemu, mnaona huyo. Na kwenye kwamba Kanyua iko hapa, mnaona. Mnaona SG. Mnaona SG sasa. Simba. Simba yenyewe. Aladwa.